Watoto wawili wamefariki mjini Kajado baada ya nyumba walimokuwa kuteketea. Inadaiwa mama yao mzazi aliwasha moto huo kufuatia ugomvi na mmewe baada ya kubaini kwamba mwanamume huyo ambaye ni baba watoto wake alikuwa amemuoa mke wa pili. Watoto hao wenye umri wa miaka 12 ama mmoja wa miaka 10 na mwingine wa miaka 2 wamechomeka kiasi cha kutotambulika katika mtaa wa Saina mjini Kajado. Aidha, mama huyo pia alijaribu kuingia ndani ya nyumba hiyo ilipokuwa ikiteketea, lakini majirani wakamuokoa. Kamanda wa polisi wa Kajado ya Kati, Daudi Loronyokwe, amethibitisha kisa hicho. Unajua video ya Asa venye nimeenda kuangalia nikapata moto imejaa kwa mlango, yeye mwenyewe ametoka nje, sijui alifanyaje tena karudi ndani. Kwa hiyo saa huyu mtoto anaitwa Chantelle akalia kwa uchungu akaniambia kama mama Jenny naomba kuja nisaidie. Asa si kwa na venye naweza msaidia, mlango ya bedroom ni kama alikuwa amefunga na kifuli. Kuangalia kwa dirisha moto imeshika gasi na nuka. Ikawa mtoto analia tu akiita jina yangu, mama Jenny kuja nisaidie, mama Jenny kuja nisaidie, lakini sikuwa na uwezo wa kumsaidia. Na saa hiyo nilikuwa tu peke yangu hapa. Mama na baba walikuwa nagombana. Sasa tumepoteza maisha ya watoto innocent. Hii moto igezimwa juu vijana walikuwa wamejitolea. Kama tungekuwa na zima moto, hii mambo haingetokea mahali imefika. Watu wa kijiji ya Saina wameangaika sana, wamepitia kipindi kigumu kuzima hii moto kwa sababu ya ukosefu wa vifaa za kuzima moto katika mji wetu wa Kajiado. Maafa ya watoto wawili wamekufa bila hatia, bila kujua chochote juu yake na ile mzozo ambao wamekuwa naye. Mimi kama mzazi, hiyo kitu imeniuma sana. Nasikitisha mno. Na gavana